Nimekuambia location inasoma wapi? Location inasoma Jamhuri Grounds. Tuko katika festival ya Generation Z hapa. Activities kibao na nimepatana na mwana dada mmoja katika hema lake. Nataka atujuze yeye anadili na nini kabisa na showcase nini. Mrembo karibu hapa. E bwana, kwanza uambie watazamaji jina lako. Naitwa Kerry Amara. Yes, Kerry Amara. What are you showcasing today? What good thing are we about to see from you? So we have the photo booth. This one here. Yeah. So we have the 360 photo booth. So you get on here and enjoy the fun. Yes. So it's all about fun at this juncture. Yes, just fun, letting you go, and then we have props here. Yeah. So you can choose any prop. For example, let me see, like this one, and then you. Yeah. Wow. And then this will go around. The arm will go around, and then you get. Are people maybe paying you to do it? Maybe or. Yes, you have to pay for a spin. We're charging 500 shillings for a spin. Yeah. Yeah. Then we give you a rendition of your video, slow motion, fast, and then back. And then if you want an overlay, we do an overlay for you also. Yeah. Umesikia bana, ni pesa ndogo kabisa, ni shilingi 500 tu. Unakuja hapa unajibamba, unafurahi, unasikia fresh, alafu kama vipi pia wanakupatia kama ni slow mo, kama ni rakaraka, na kama ni vipi? Kama ni Gen Z. Inaweza kabisa. Bwana, fika hapa katika ili tent uweze kupata photo booth hapa. Mambo ya kwenda kama vile, mambo ya kwenda kama vile unavyotarajia, mtazamaji wangu. Inakuaje? Waambie watu kitu kabla tuondoke. Photo Moto 360 tuko set. Ushasema kabisa, Photo Moto 360 tuko set. Usiondoke.